Mstari wa 21. Wote mmepata? Kama hujapata tunakusubiri. Amen. Mmepata? Sawa, karibu msomaji. Mwanzo sura 25 kuanzia mstari wa 21 neno la Mungu linasema. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Maana alikuwa tasa. Hapana, tusome wote. Isaka. Kwani umefungua Biblia ya Kiingereza? Hapana. Si ni ya Kiswahili? Ndio. Au fungua ya Kichaga? Mwanzo sura 25. Ndio. Anza mstari ule wa 21. Yes. Isaka. Twende 1 2 3. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Mungu alibariki neno lake. Amen. Nyingi tu. Kuna vita vya aina nyingi tu. Mpaka aina saba. Yes. Lakini leo nitakuwa nasema aina hii ya vita. Vita aina mbili nitakuwa nikisema. Amen. Kuna vita aina mbili, vita ya kwanza ni vita ya kiroho. Amen. Vita ya pili ni vita ya upande wa kwa mama yako. Amen. Huyo ni Isaka. Yes. Isaka alikuwa amebarikiwa kutoka kwa baba yake Abraham kwa sababu ni mtoto wa agano. Yes. Kwa kuwa yeye ni mtoto wa agano, hivyo alikuwa na neema mbele za Mungu. Amen. Na kwenda kuipiga Sodoma.
Amen. Tembea nayo. Isikuache. Nenda nayo. Mwezi wa pili ingia nayo. Yes. Mwezi wa tatu ingia nayo. Yes. Mwezi wa nne ingia nayo. Kama linyamaza mwezi wa pili, basi wa tatu watasema. Amen. Wakiwa ndani walinyamaza, basi ule ni mwezi. Yamkini ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Walikula chakula lakini hawakusema. Walipotoka nje walisema, basi ule ni mwezi wa pili tufanye. Kama chana walinyamaza, leo wanaenda kusema katika jina la Yesu. Amen. Maombi yako yasikike. Amen. Hivyo
kuzaa. Na pokea kwa Yesu. Akamwomba kwa. Na nasema akamwomba kwa. Ndio. Kwa ajili ya mke wake. Yes. Kwa ajili ya mke wake. Yeah. Binti yule anasema mama, mume wangu kanipa simu. Yeye atumii simu kama hii. Kwa ajili ya mke wake. Mungu atachaje mtu wa namna hii? Yes. Unapohitaji kuwa na ushirika na Mungu, tamani mwingine atendewe mazuri. Yes. Mstari wa 22 anasema watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Aha. Bwana akamwambia, ha, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Tangu tumboni? Ndio. Una binti yale ameshapata rafiki? Yes. Akiwa na mimba yeye hakusubiri mume wake aombe tena. Ndio. Yeye ndiye akaenda kumuuliza Bwana. Ndio. Huko hapa kuna mambo yamekusumbua. Sara watoto wakapigana tumboni. Ikawa mimba sio mimba. Ndio maana leo nimesema naombea na wajawazito. Yes. Mimba si mimba, mimba ni mateso. Zinafanya melala kitandani mtu wote. Inatishia kutoka. Inatishia kuharibika. Yes. Yes. Unaposema mama ni mama tu. Mama watu wengi
Ama zangu ama zako. Ina maana wote wanang'ang'ania kuwa na pamoja. Yes. Wote wanataka kutoka. Ndio. Nani anakuzuia kwenye hatima yako? Nani anakuzuia Esau? Nani anakuzuia Esau? Tangu tumboni wanapigana, nani aliwafundisha kupigana? Hapo. Vita. Aliyepewa unabii mama yao. Ndio. Kwa nini unaficha siri ya mtoto? Mwambie mtoto
assets. Bring it in my mother. Nani anaificha siri yako? Nani anaificha siri yako? Sema Mungu, mimi ni nani? Mzazi yuko razi akupeleke kwa mganga akakuchinjia kuku, lakini sio kwa manabii. Anaificha siri yako. Leta mtoto kwa nabii, atakwambia yeye ni nani. Yes. Kimbia Yakobo, anamkimbia ndugu yake. Baraka yako mwenyewe, lakini unakimbia
Ukilala mara kukutokea nyoka, mara popo, mara mafaka, yanaimba sauti yanafanya kubadilishana. Yanafanya kuhama kitu. Nani anakuondolea amani kwenye raha yako? Usiwaangalie. Yes. Funga macho. Acha kuwatazama watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno lasema Yakobo akatembea. Akakimbia. Fungua ile sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Nitakwambia kwa habari ya uadui huu. Yes. Uadui huu usipojua unaweza kushangaa umekufa mwenyewe. Amen. Hata kama muwe mko wawili. Hata kama nyinyi ni mapacha. Chuki ni chuki na uadui ni uadui. Amen. Lazima ukubali mieleka leo. Yes. Ili uweze kuipata baraka yako. Amen. Huyu ni Kaini na Habili. Ndio. Ukisoma Biblia itakwambia kwamba ni kama mapacha. Maana anasema Kaini na Habili. Lakini ndugu yake akamgeuka. Jasi sadaka. Sadaka nafasi. Yaani nafasi. Umetoa sadaka nzuri, basi na Biesta akacheka, basi mwenzio anakuua kanisa. Katoa sadaka kwa Mungu. Anataka nafasi ya kupendwa yeye Kaini. Akaimwaga damu ya ndugu yake Habili. Kwa ajili ya kutaka nafasi. Ndugu yangu, nafasi sio ya kuichezea. Yes. Nafasi sio ya kuichezea, kwanza ni madhabahu. Yes. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Mm-hmm. Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mm-hmm. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi. Umelaniwa wewe katika nini? Ardhi. Kuna watu wanakuwa wana laana. Ndio. Ambaye ni laana yani anayo, ana ule ukoma wa genzi. Yes. Na yupo amtoe mwenzie kwenye nafasi. Amen. Unacheka vizuri na mume wako, anawakorofisha. Unacheka vizuri na familia yako, anawakorofisha. Yuko tu aharibu, aweke harufu mbaya hapo mlipo ofisini. Yuko tu ndo yuko hivyo. Ili ni chimu la kumchimu kweli Mungu. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hapa. Ndivyo hivyo unaposikia. Wewe mbona unachukua ni PMIC? Kwani mimi ni wa PMIC? Ndio haya majibu ya kila kai. Ehe. Tusaidie. Vita ya kiroho. Amen. Vita ya kiroho inakuhitaji, kuna wakati mwambie mama, uchawi wako wa kumchinja mnyama uweke hapo. Niambie siri uliyopewa na Mungu. Mungu amekwambia nini juu yangu? Mungu amesema nini juu yangu? Amesema nini hapa? Hebu angalia, hebu soma kwenye ile 27, kwenye hiyo mwanzo. Soma wa mstari wa 28. Mwanzo 27, 28. Anasema, Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Mungu akupe ya umande wa mbingu. Soma mstari wa 27. Mstari wa 27. Akakaribia akambusu. Akakaribia akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi yake. Alichosikia hapa Isaka nini? Harufu ya mavazi ya mtoto wake. Ndicho alichokisikia. Asijui ni Yakobo au ni Esau. Ndio. Unaona watu ambao ni wa utukufu, watu wenye neema ya Mungu ndani. Harufu ile ikamfanya kujua watu tulio kwa Mungu ndio tuko hivi. Huyu ni mwanangu. Aha. Anasema akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Hizi ni baraka anazozisikia kwa baba yake Isaka. Chiu. Na Rebeka hachamwambia kwamba Mungu alishawahi kuniambia kwamba wewe Mungu ameshakubariki. Yes. Lakini Isaka anayasema maneno haya, harufu ninayoisikia
Mstari wa 28, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi. Na wingu na wingi wa nafaka na mvinyo. Mstari wa 41. Mstari wa 41. Yakobo baada ya kuona ameachiliwa baraka hizi, akajijua yeye sio wa kawaida. Yes. Sasa huu mchezo mchafu mama anaofanya wa kutugombanisha na kaka yangu, anaificha siri yangu, hapana. Nitatembea sasa. Sasa nitatembea. Yes. Nataka kujua kwa nini. Mm-hmm. Nataka Yes. Kwenye vita ya kiro, mtoto wa binafsi, mwamini ya binafsi, mwamini binafsi, mwamini na binti binafsi. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyobarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia. Ah, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Nitamuua ndugu yangu Yakobo. Mstari wa 44. Mstari wa 44. Ukae kwake siku chache. Hata ghadhabu ya Mungu. Mstari wa 42. Mstari wa 42. Anasema Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau. Akaambiwa maneno ya Esau. Mwanae mkubwa. Mwanae mkubwa. Akapeleka mtu kumuita Yakobo. Akapeleka mtu kumuita Yakobo. Sikiliza. Anayezifahamu siri ni Rebeka. Ndio. Lakini jinsi anavyocheza karata ya Rebeka si nzuri kwa mtoto wake. Au juu ya nyumba yako, juu ya familia, ukayaona ni mazuri lakini ni hasara kwako kwa sababu sio Mungu aliyoyasema. Mungu amemwambia hapa Isaka anatoa unabii na kumbariki. Lakini mama yake anapopata taarifa ya kuuliwa, chake anachomwambia. Ndio. Anasema akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanae mdogo. Akamwambia, tazama katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyoni mwake. Anajifariji moyoni mwake. Maana anakusudia kukuua. Shida mama niambie, kuna nini? Mimi ni nani nikutane na ndugu yangu face to face? Nimwambie ndugu yangu, mimi ni mbarikiwa. Kaka kubali kunisikiliza ili tufanikiwe kwenye familia. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu. Yes. Uondoke ukimbie kwa Labani ndugu yangu huko Harani. Kule kwenye nini? Kwenye Mungu. Aha. Ukae kwake siku chache hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Hata akuondolee ghadhabu ya ndugu yako akasahau uliyomtenda. Pointi yangu ni hii. Unapopigana vita vya kiroho hatukimbii, tunalifesi tanuri. Amen. Hatukimbii simba. Anasema akasahau uliyomtenda, ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini unifie nanyi nyote wawili siku moja? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Heti. Kama Yakobo akitoa mke katika binti za Heti, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Maisha yatanisaidia nini? Sio. Mstari wa mwisho hapo mama. Soma kwenye ile Genesis 28. Mwanzo 28. Hapa ndipo Yakobo anajitoa ufahamu.
Ndiyo. Na kwanza kumtafuta Mungu binafsi. Yes. Vita yako, mtafute Mungu binafsi. Yes. Inakuita, unahitaji kumiliki gari zuri. Yes. Nyumba nzuri. Yes. Watoto wako wapate uhai. Yes. Nyumba yako iwe na neema. Yes. Fahamu Mungu binafsi. Ninapokea kwa jina. Tabia ya kuigaiga. Kufahamu Mungu kwa kuigaiga ndio maana huwezi kutulia kwenye madhabahu. Yes. Mtumishi fulani unaiga tu. Wewe unaiga, unaenda mahali kwa kuigaiga. Kuigaiga ndio maana sasa unabaki kuiga unakuwa hauchuma. Ndio. Mchukue Mungu binafsi. Yes, saidia mama. Mchukue Mungu iliwe na amani. Amen. Amen. Tutaka akasema roho yangu haina amani. Kwa nini haina amani? Hajamchukua Mungu bado. Anaenda kumuuliza Mungu, lakini hapa anakosa amani. Yes. Anaenda kumuuliza Mungu, lakini anachinja mnyama. Yes. Anaenda kumuuliza Mungu, lakini anamvisha mtoto ngozi bandi. Yes. Enough is enough. Yes. Today must be end. Yes. Leo lazima uone ndoto yako. Jacobo ndoto yako ionekane. Napokea kwa jina la Yesu. Sasa vita ya upande wa mama yako ikuachilie. Napokea kwa jina la Yesu. Alimwambia ukweli Esau. Yamkini Esau asingepigana na Yakobo. Ndio maana anasema Yakobo akiwa anarudi kutoka kwa Laban, akifikiri ndugu yake atamuua, lakini ndugu yake alimkumbatia. Tukumpokee. Yes. Ina maana tayari Esau alishajua kwamba huyu ni wa baraka, si wa adui yangu. Yes. Yamkini asingeficha siri. Yamkini mamako asingeficha siri yako. Usingekuwa unapata shida mpaka leo. Lakini hiyo miungu leo ninaivunja katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Soma ile 28 mwanangu. Mwanzo 28. Mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Anatoka Beersheba. Ndio. Anaelekea Harani kule kwa Laban. Ndio. Kule mamake amemtuma. Yes. Lakini huko moyoni akiwa nakumbuka alichombariki baba yake. Ndio. Aha. Anasema akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake. Akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto. Na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Ngazi iko kwenye nchi. Ndiyo. Na ncha mpaka mbinguni imefika. Ndio. Huyo ndiye mtu wa baraka. Yes. Na hapo ndio story yake inaanza ku change. Na hapo mambo yake ndipo yanaanza badilika. Yes. Leo mambo yako ya change na. Naona ngazi imefika mpaka mbinguni. Yes. Naona Jehova amekutazama. Yes. Naona ngazi imefika kwa juu yako. Naona ngazi imeshuka kwa juu yako. Kushuka juu yake. Atazama Bwana amesimama juu yake akasema. Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako. Mungu wa Ibrahim baba yako. Na Mungu wa Isaka. Na Mungu wa Isaka. Nchi hiyo ilalayo. Hapa ulipolala Yakobo. Nitakupa wewe na uzao wako. Hapa ndipo changes zinaanza kwa chakula. Yes. Hapa ndipo Yakobo anasema na Mungu ana kwa ana. Huko hapa ujue kumsikiliza Mungu ana kwa ana. Si kwa ajili ya mtu. Si kwa ajili ya mtu fulani, si kwa ajili ya matishio fulani. Ukiwa hapa duniani, chukua kumsikiliza Mungu ana kwa ana. Amini sana unachokisikiliza na kukiamini. Yes. Anasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wote kwa ajili yako Jacob. Jamani Jacob tunamuita baba wa Israeli. Yes. Yeye ndiye anaizaa Israeli nzima. Yes. Katika wewe jamaa zote watabarikiwa. Yes. Katika mimi Yakobo jamaa zote watabarikiwa. Yes. Kwa nini leo nakimbia kimbia? Yes. Kwa nini leo namkimbia Esau? Yes. Kwa nini mimi nimbarikiwa? Baba na Esau alivyoona. Kwa nini bado nina madeni? Kwa nini bado nina magonjwa? Kwa nini bado nina mateso? Mchukue. Yes. Mungu binafsi. Yes. Nasema, natazama mimi nipo pamoja nawe. Nitakulinda kila uendako. Nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Nitakurejesha tena. Ndio. Na sikuachi. Ndio. Mpaka niyatende yale niliyoyaahidi. Yes.
sita. Yakobo akamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema. Mstari wa 21. Nami nikirudi kwa amani, mtaanza mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, yes, akinilinda katika njia niliyoenda, yes, na kunipa chakula nile, ndiyo, na nguo nivae. Ndio maana leo ni siku ya vazi. Amen. Tunasema mama wani, love vazi. Ndio January hiyo. Amen. Uwezi kusema unaenda December kama hauna vazi. Yes. Kama una vazi la utukufu hauwezi kufika December. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapa Yakobo ndio mwezi wake wa kwanza. Yes. Ndio safari yake ya kwanza. Amen. Na ndio siku yake ya kwanza anatoka kwenye mikono ya Rebeka na ya Isaka, anaanza kuenda. Huko mwezi wa kwanza tunaanza kwenda. Amen. Tunaingia kwenye nyumba ya Rabani tuchukue mali zetu. Yes. Na Mungu wangu kunyang'ania katika kipindi tutakachokuwa tukimuona. Nyumbani kwa baba yangu ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Oh, yes. Watu wote wanaojielewa, sehemu ya kumi sio ya kuhojiana na Mungu, wala sio zawadi ya nabii, wala sio soda. Kuna mtu analeta raha. Hadi fungu la 10 anakuambia nimekupa soda. Mama nipatie soda fungu la 10. Mama nimekupa soda. Njoo nikuombe binti. Ni siku ya tatu leo. Uko vibaya sana. Ndio mama. Anata ibadani huko tu. Ni kweli mama. Unatamani upate mahali ulale, unachoka. Ni kweli mama. Unachoka na kupata maumivu makali kwenye moyo. Ni kweli mama. Acha Mungu atue. Asante mama. Acha Mungu atue. Hautakufa lisi. Asante mama. Utaishi. Amina mama. Moyo wako ugangwe. Amen mama. Mungu akuponye. Asante mama. Mungu akuponye. Asante. Usiondie makuu yake. Asante. Nakazana kuendelea kuhubiri, lakini kila mara naona kivuli chako hapa. Asante mama. Ameniambia acha kuhubiri. Mama wananichezea mama yangu. Sasa hivi unagomba. Kimetoboa tena kwenye moyo mama yangu. Wananipiga vita mama. Mama niombee tu mama yangu. Bwana anasema usiogope. Katika jina la Yesu Kristo. Mwanamke, pokea uponyaji. Simama kanisa simu. Sema e Mungu. E Mungu. Niondolee mateso kwenye maisha yangu. Niondolee mateso kwenye maisha yangu. Omba. Bwana tunakushukuru kwa mateso kwa maisha yangu. Bila mateso kwa maisha yangu. Mateso kwa maisha yangu. Mateso kwa maisha yangu. Baba nisamehe kwa dhambi zangu. Sema e Mungu. Niondolee mateso kwenye maisha yangu. Hata Esau angejua aina ya vita yake, yes, asingepambana. Amen.
Jacobo hapa alijua aina ya vita. Ndio. Kwamba hii vita sitamsikiliza mama. Sasa naanza kusimama na mafungu yako. Amen. Soma mwana. Mwanzo 32 mstari wa 24 anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. That is my topic today. Yes. Mtu mmoja akashindana naye. Akashindana naye nini? Mweleka. Ndio. Sasa hapa ni hatua kwa hatua. Ndio. Kwanza pale amemwambia nitatoa fungu la 10. Ndio. Akaanza tena. Akalala tena usingizi. Ndio. Mtu mmoja akaanza kushindana naye. Ndio. Mweleka ikaanza. Ndio. Ukisoma anasema naye alipoona ya kuwa hamshindi alimgusa panapo uvungu wa paja lake akateguka uvungu wa paja la Yakobo akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye akasema niache niende maana kuna pambazuka akasema sikuachi usiponibariki sikuachi ndio ameshachoshwa na vita ya kwao ameshachoshwa na vita ya kwa mama yake ifike wakati useme nimechoka nimechoka na vita za hapa nyumbani kutokuzaa kutokuolewa kutokuwa na kazi nimesoma nina vyeti lakini sina kazi nina biashara zangu lakini sipati wateja sasa naenda kwa nabii hali hii imenichosha Bwana amenichosha hali imenichosha Yakobo akasema no way Sitatoka kama sababu, Mungu ana baraka yangu. Mungu ana
mwanangu, adui akikugusa ni wakati wa kumjibu kiroho. Amen. Sio kimwili. Yes. Mtu wa pili aliyepambana, huyu ni Yesu. Yesu alipambana. Yes. Anafanya utumishi, anafanya huduma. Lakini wote waliomgeuka, kaja kuwafia watu, kaja kuwakomboa watu. Lakini bado wanamkataa. Yes. Akasema pa. Ukitaka kufanikiwa vita, ijue kwanza vitu unayopigana, afu ijue adui yako. Yes. Yesu akatafuta kumjua adui yake na kumjua rafiki yake. Leo kwenye ibada hii, yes, utamjua tu, utamjua na rafiki. Oh yes. Fungua matano. Mambo ya sita. Kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 13. Sura ya 16 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, acha nikunibana, kuna joto sasa hivi. Yes. Mathayo 16:13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Uh-huh. Akawauliza wanafunzi wake akasema. Akawauliza wanafunzi wake akisema, huyo ni Yesu anatembea na wauliza nani? Wanafunzi wake. Wanafunzi wake. Sikia. Kuna watu naamini sana habari za nabii wangu kisisikia Insta au Facebook. Yeah. Anasema wengine unena Elia. Wao ni Elia, wengine wanasema. Kumbe nyinyi wanafunzi ni wambea wazuri. Watu wanaponisema huko mnasikia, lakini hamjaja kuniambia. Yesu akasema hapa, ni wakati hao kuwaonyesha mimi ni nani. Lakini ni wakati wa kutoa maadui na kuwasimamisha watu wanaonijua. Kabisa account kwenye matai. Eti watu wanasema mimi ni
imani. Sikia. Usipoijua vizuri madhabahu, ukisikia watu wanavyosema, hauwezi kwenda pale Bwana anataka uende. Yes. Amini sana unachokiona wewe kuliko anachosema mtu. Kuna mtu yeye kiki yani hapa anahubiri akitoka nje mwenzie akimwambia kile ndo anachoamini kuliko hata nilichohubiri hapa. Ambea, kwani mama huyo alikuwa anahubiri pale? Alikuwa anamsema fulani. Ah, Francis kesi unaona jikanisani? Ndio yeye. Hapo tusaidie mama. What is wrong with you? Kwani umesikia mama wangu amegonga ila amegonga alikuwa anamsema fulani. Wewe hapa nimesema namsema fulani hapa? Hapana. Kwa nini unapenda sana Facebook na Instagram? Watu wanasema wanasema tu. Walikuwa hapo tangu wakati wa Yesu, acha ushamba. Tangu wakati wa Yesu watu wanasema wasikubabaishi watu wanavyosema. Yesu mwenyewe alijua watu wanasema sana. Ndio maana akasema watu wananisemaje. Leo hii ukinisema mimi, mfupi au mrefu, hunisumbui maana walishamsema na Yesu. Lakini watu, hebu peleka mbele wako. Kama mimi ni mzuri, afu watoto wangu nasema wabaya, wewe ndio mbaya. Uje nisitie cha mimi afu sema watoto wangu wabaya. Wewe ndio wabaya namba moja. Yes, asante. Mama wangu ni mzuri sana. Lakini watu pale. Watu pale kanisani. Unakufa na watu pale kanisani. Mbona wewe ni mshamba namba moja? Anasema wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii akawaambia, nani mwaninena mimi kuwa ni nani? Aha. Simoni Petro akajibu kuaga mwana wa nabii basi. Sawa. Kama watu wanasema mimi Francisca, mimi naangukaga mapepo. Kila siku kwa nabii sana naanguka. Natoka Arusha. Na wewe unasemaje? Sema. Na wewe hapa Yesu alianza vita ya kiroho kupambana. Kutaka kujua hivi ni wanafunzi nyinyi mnasemaje? Sikia. Hata mwenye account, mwenye hiyo account yake Mathayo, hakujua Yesu ni nani. Wanafunzi wote kina Luka na udaktari wao, hawakujua. Kina Marko, hawakumjua Yesu ni nani. Unaweza kusulubika na powerful man of God, lakini usimjue ni nani. Unaweza kusulubika na Alpha and Omega, lakini usimjue ni nani. Yesu mfisuri. Yani ndio mwenye pedi nyingi kwenye ile agano jipya.
unajua mimi nani? Wewe nabii. Mimi nani? Ambaye tumeshauri. Mimi nani? Wewe unajua. Mimi nani? Istina. Mimi nani? Istina. Sikiliza. Hapo acha bishana ni Kiingereza tu. Huyu ananifahamu ni kama nabii. Huyu ananifahamu kama nabii. Huyu ananifahamu kama nabii. Huyu ananifahamu kama muonaji. Huyu ananifahamu kama hatimu. Na wewe unanifahamu kama hatimu. Si ndivyo alivyo chini? Soma. Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema. Simoni akajibu akasema, ndiwe wewe ndiwe Kristo. Wewe ndiwe nani? Kristo. Wewe ndiwe nani? Kristo. Naweza kuwa nabii wako leo, lakini hata kesho kaenda kwa nabii mwingine. Na ukasema wewe nabii wangu. Naweza kuwa mwanaji wako leo, kesho kaenda kwenye kwa nabii mwingine ukasema wewe ndiwe mwanaji wangu. Ukalala chini na kwenye miguu yake. Si oh, she, I'm
alimfungua mume wako hata shindwa na kwako. Kuna kitu jana mwongera mimi vya maana sana. Nikamshangaza mtu aliyebeba upako anasema kwamba ni akili za mtu mzima, lakini baba anasema hapana. Mimi kama baba najua hapana. Ule ni utoto wa mapepo yaliyoko kwetu mama, niulize mimi mapepo tulionayo. Afu mtu mwenye upako anasema hizi ndio akili. Unaona tuko tofauti? Waweza kujifanya petu, lakini Mungu akamtazama mbele kwenye mapepo sana. Mungu aliyemponya mume wangu. Hii ni damu ya Yesu. Mungu ananitumia katika maji. Na haya maji yanapita kwako. Yanabadilisha mfumo wote na kiu ya pombe. Inaenda kuondoka maishani mwako. Utamshuhudia Mungu wangu vizuri. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, neno lako Mungu, likae kwa mwanamke huyu. Amen. Nakusubiri kwa ushuhuda. Usari ule wa 17 anamuli anawauliza na nyinyi juu Andrea. Yes. Andrea ananiita mimi nani? Wewe Andrea unaniita mimi nani? Petro unaniita mimi nani? Yohana unaniita mimi nani? Nikodemus unaniita mimi nani? Juda unaniita mimi nani? Unaniita mimi nani? Ukitazama unaona kila kituo kimefunguliwa kwenu. Ukichona kila kituo unakuwa
kipaji. Sitakubali. Nataka mtu leo. Leo nataka mtu mmoja tu. Anayenichua mimi nani? Mtu mmoja tu atoshi. Anayenichua mimi nani? Mtu mmoja tu aweza kubadilisha kilima chako. Yes. Aweza kuivunja Mungu ya kwako. Yes. Sijui ni wewe. Sijui ni wewe. Sijui ni wewe. Hatu sita wa mwanzo. Sijui ni wa mwanzo. Sijui ni wa mwanzo. Sema baba. Walichukua
msamaha. Akaja nao wote huko. Baada atangulie yeye kusema naomba hivi na hivi. Nikamwambia, "Aha, kwa sababu una neema ya kufanyaje? Ya kumkia." So unaweza kuambia nyamaza kimya, twende, njoo tumkurupuke. Tena alimkuta naomba. Mimi nikafikiri ni mapepo yameingia ofisini, kumbe ni watu. Maana malaika washituaji, sasa walinishitu. Mimi nimeinama naomba, najiandaa kuja huko, nashoka huko. Nika, mazimu haya. Yanakuja na ofisini, kumbe ni watu. Makofi. Siki. Wana siri ya kuchuma. Kwa sababu Mungu nabii wao aliwaombea kama master wao. Aliwaombea roho ya unabii kama hapo unapoona wana wa nabii wanatabiri. Hata sasa watakuja watatabiri. Hivyo wanaweza wote wakaonyeshwa kwamba leo nabii hivi na hivi. Pili, walijua kwa sababu Elia ni mkuu wao. Tatu, walijua kwa sababu ni mtu wa karibu yao. Kwa hiyo wakawa na neema ya kuchuma. Walipochuma wasiombe mbele za Mungu yamkini abadilishe au afanyaje. Ndio kwanza unaanza kumwambia mwenzao, hivi unajua bwana wako atachukuliwa leo? Kwani nyinyi sio bwana wenu? Hivi unajua mama wani atahama Moshi? Kwani wewe sio mamako? Bwana juzi ulisema mama, huoni aibu leo kubadilisha usemi? Lakini ukitaka mtu kuwa mtu aliye smart, ndio unajua nyamaza kimya. Usione aibu kumnyamazisha mtu ambaye akili zake zimeingia na fungus. Ukiona mtu akili zake zimeshaanza kuliwa fungus, memory yake inaanza kuliwa na wadudu, usione aibu mwambie funga mdomo. Fahamu zako tishi lako litakuwa limeyumba. Ya mwanaji wako. Yes. Fahari yako. Yes. Nyumba yako. Yes. Bali lako. Yes. Badilika. Yes. Wape tishi lako litakuwa linamyumba ndani. Yes. Kwa tuchukue limoti tumtafute na fundi. So my God. Hujajiuliza amefikaje? Tafakari mtu wa kwanza kumwambia tatizo lako.
Ukisha mjua ndo utajua lilienda. Yesu akuepushe nalo. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kulinda. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kulinda. Napokea kwa jina la Yesu. Rudi kwenye ile Mathayo 16:15. Mathayo 16. 15. Anasema akawaambia, nani mwalinena mimi kuwa ni nani? Mwenyewe anasemaje? Huyu sasa ni mtu wa pili. Simoni Petro akajibu akasema, wa kwanza tumempata ni nani? Simoni Elisha. Ndiyo. Wa pili? Petro. Simoni Petro. Simoni Petro. Simoni Petro. Akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bariona. Heri wewe Simoni Bariona. Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hivi. Ukafunguka huyu amenifanya na vaa suti, huyu amenikalisha. Wewe Petro ulikuwa unakaa pembeni
Nasema mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Wewe ndiwe nani? Petro. Hapa nimebadilisha jina. Aha. Yes. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hawa ndio watu. Ukiona mtu aliyebadilishwa jina, jua yeye ni mtu wa utukufu. Yes. Yakobo akaitwa Israeli. Na huyu Simon Bariona Petro, hapa anaitwa wewe ndiwe nani? Wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wewe na juu utanikataa mara tatu, lakini nitalijenga kanisa langu. Mizimu hayatalishinda. Wala mizimu ya kwenu haitalishinda. Makaburi ya kwenu hayatakuweza. Yes. Waganga wa kwenu hawatakuweza. Yes. Hiyo ni tiki Mungu ameshaitia. Natabiri katika jina la Yesu. Haitalishi unanionaje? Yes. Wewe ni mwamba. Yes. Jehova analijenga kanisa. Yes. Wewe ni mwamba. Yes. Juu ya mwamba huu. Yes. Utatishi na Mungu mwambie I am the Lord. I am the Lord. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nitakupa funguo. Ndio. Sio funguo. Kibada ya ujichana, njoo na ufunguo na kufunza. Wakipita kuzimu hautaitika. Wakipeleka picha yako hautaitika. Wakipeleka biashara yako hautaitika. Yes. Wakipeleka watoto
na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Leo tunawafungia wachana. Ndio maana Jumapili jioni na programu hii. Yes. Tutafunga dunia hata vurukuta. Yes. Hii ndio January na ndio nimeanza kazi. Yes. Mwambie jirani mama wewe ndio ameanza sasa. Yes. Tutafungia walio kutesa hata vurukuta. Amen. Iwe chaji hata vurukuta. Yes. Uo utasa hata vurukuta. Yes. Hayo matani hata vurukuta. Yes. Hiyo mizimu hata vurukuta. Yes. Wewe make sure unakufurika kwa na ufunguo na prayer mati moja. Yes. Aha. Na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tatizo kubwa lilonalo watu ni kutokufaru brand yao walionayo. Mitume wote 12, mmoja tu. Mmoja tu Petro ndio alifanikiwa na Yesu akaacha baraka zote kwake. Yes. Na ndio liko tatizo hata kwa Waafrika wengi. Hawezi kuvaa alichonacho, brand yake alionayo kuiuza. Hawezi kuiuza. Unaona mzungu anatoka huko Ulaya, anakuja hapa kuangalia mlima. Wanasema kiru. Hey, nikapanda huko mlima huko. Je, ulishawahi tu hata sadaka kusema hebu? Kama watu wanatumia mitorati kuja kuangalia mlima. Leo na mimi natoa sadaka kunifanya tu kuwa kwenye mlima. Kama watu wapo wanakuja kuusha wanasema mambo ya kizungu hayo bwana. Utalitali. Ndio maana mambo yako yako hivyo hivyo, kila kitu kwenye maisha yako yako hivyo. Jinsi unaviona ndivyo ndivyo. Funga hata sadaka, nenda madhabahuni, mwambie Yesu, sikia. Kuna hoteli unaenda wanakwambia vyumba vya huku shilingi kadhaa. Lakini hivi tunaviuza bei gani kwa sababu vinatazama mlima? Ukiamka tu, ukifungua dirisha utauona mlima. Si hapa nenda tu, kuna hoteli ziko hapa shilingi 5 wanakuambia upande huu shilingi kadhaa, dola 200, dola 250. Kwa nini? Ukifungua tu dirisha utauona mlima. Tunashindwa na wafanya biashara kweli. Na sisi tuna Mungu ndani. Baada tupige magoti, Mungu nakutolea sadaka. Ukiona tu mlima, nini brand yangu? Nina kutolea sadaka. Nifanye na mimi niende Ulaya. Nikaone maajabu. Kiona tu na zoom pichangu na pili, ah, nawe natusumbua. Naweka vizuri. Mimi kila mara nashangaa, iweje? Yes. Iweje mlima uko hapa na watu wanakuja, watu maelfu, mamilioni, matilio. Just kuja kupanda, ndio uweze kupanda. Lakini nimeshasimama katafakari kwa Mungu, ngoje. Kweli Mungu wa ajabu. Ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Ajabu. Mimi